kama na wabawa maya hali. Kwa hivyo, kama social distance resort kwa hivyo. Na maye nano, ya tinia maya kwae, ya tinia maya hivyo. Social distance kwa hivyo. Yeah.
Abra, and your man Jumna, your friend, your baby, not to pray. Pia, Abra, you entire home, yes, I'm going to see. Pia, Pia, I'm going to go.